Kwingineko, wafugaji katika kaunti ya Narok wamefaidika na chanjo ya bure ya gharama ya shilingi milioni 150 kutoka kwa Benki ya Dunia. Daktari wa mifugo katika eneo hilo, Laishan Koye, amesisitiza kuwa wanawake wanaojihusisha na ufugaji ndio watakaofaidika zaidi, kwani huteseka zaidi wakichumia jamii. Wazazi wameridhishwa na mradi huo na sasa wanataka juhudi ziegemezwe kuwafikia walio mashinani. Wale watu ambao ni marginalized kama watu wa Dorobo, wa mama pia, wanaitwa vulnerable groups, vilema, wa mama, au wote tumehakikisha ya kwamba tumewahusisha katika program hii, na vile mmeviona kwa section zingine unapata wa mama ndio wamekuja na ng'ombe. Ng'ombe imeingiwa na ugonjwa mara tatu, inaenda tu inarudi, haitoki kwa ng'ombe, inarudi kwa ng'ombe. Sasa vile tumepata usaidizi kwa ofisi yetu ya Narok South ya veterinary, tuko tu furaha sana.